Assalamu alaikum, na siku ya leo tunaangazia mnyambuliko wa vitenzi katika kauli ya kutendesha. Na katika kauli ya kutendesha kulingana na nakala ya futari ya sarufi mnayoiona hapa, futari ya jema ya sarufi na Shehe Mutwiri, ni kitabu ambacho kimeangazia masuala mbalimbali ya matumizi ya lugha. Na basi leo tunapozungumzia swala la kauli ya kutendesha, ni vizuri tuweze kufahamu ya kwamba katika kauli hii huonyesha kuwa mtu au kitu kimesababisha kufanyika kwa kitendo fulani. Na kauli hii huchukua viambishi mbalimbali tunaponyambua vitenzi vyake. Na kauli hizi ni kama vile za, ya kwamba tunaponyambua vitenzi vingine huishia na za, na pia sa, na vingine via, na vingine fia, na vingine esh, ish na is, na lesh na lesh. Na kwa mfano sasa katika mfano wa za au zen, tunaona ya kwamba kwa mfano kama katika neno toa, atusemi tosha, tutasema toza. Katika matumizi ya sa, tunaona ya kwamba kwa mfano neno nata, katika kauli ya kutendesha tusemi nasha, tutasema nasa. Katika neno lewa tutasema levia. Hivyo hivi ni kati ya vitenzi ambavyo hubadilika na kuwa via. Pia tunaona fia, ya kwamba katika unyambulishaji wa vitenzi vitenzi katika kauli ya kutendesha naweza ikabadilika ikawa via. Kwa mfano boba itutasema bofia. Aidha neno cheza itabadilika na kuchukua viambishi esh, ya kwamba itakuwa chezesha. Aidha kuna vitenzi vingine ambavyo huchukua mtindo wa ish. Kwa mfano piga itakuwa pigisha. Na kisha kwa mfano wa vitenzi vingine itakuwa kama iga, igiza, moja kwa moja. Bomoa itachukua lesh, ya kwamba itakuwa bomolesha. Hivyo pamoja na haya na mengineo mengi, usikose kushiriki na kusikiza habari mbalimbali ambazo tunawarifiwa kutoka katika futari jema ya sarufi nakala ya 100, ambayo iko na masuala yote ya sarufi kutoka kidato cha kwanza hadi kidato cha 4. Riwaya nakala ama nakala ya sarufi ambayo imeuzwa zaidi ya vitabu au nakala 1,000,000. Na basi itakuwa msaada sana kwa wanafunzi na pia kwa walimu kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya matumizi ya lugha na masuala mbalimbali ambayo yameweza kuangaziwa hapa. Katika nakala hii kuna masuala mbalimbali ambayo yameangaziwa, viambishi au matumizi ya viambishi maalum. Kwa mfano kama a, matumizi ya viambishi a, kuna matumizi ya po, kuna matumizi ya e, kuna matumizi ya o, kuna matumizi ya u. Masuala ambayo utatiza sana wanafunzi, sijui kama inaonekana vizuri, lakini hayo yote ni matumizi ya viambishi maalum ambayo yanajitokeza katika nakala hii. Aidha pia kuna vya mnyambuliko wa vitenzi vya silabi moja. Mnyambuliko wa vitenzi vya silabi moja, sijui kama kamera yangu inaona vizuri, lakini unaweza ukaziona pale na jinsi ambavyo zile ambazo zinajitokeza kama kapa na mengineyo mengi. Kwa hivyo hii ni nakala nzuri ambayo labda mwanafunzi akipata shilingi tu 100 na mwanafunzi akaipata na ikawa ya msaada mkubwa. Tutaendelea kushughulikia vipengele mbalimbali. Ni hayo tu kwa leo.